sana kwenye kipindi cha kwanza, wakajiona wamemzoea sana kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ameanza nao na inaonekana amemaliza nao. Fisto Kalala Mayele, kazi nzuri. Bravo Fisto, bravo Fisto, bravo. Let us shoot a chama anaidoko ndani katika nafasi ile kwa Simba Sports Club. Yes, Simba na kabala uongozi katika uwanja wa Bingu hapa Lilongwe, Malawi. Nyasa Big Bullet wanashangaa wakati Pep Guardiola mnene Juma Ramadhan Mgunda akigonga kwa raha kabisa na Selemani Abdallah Matola Veron. Shabiki wa Simba jukwani.